Mbona mimi ningekuwa nataka niwe na heshima, wewe usingekuwa na heshima kumweka mtoto mzuri maeneo kama sema kwenye Carlos, mimi nimekaa kwenye Carlos kama ndege gani? Ndio heshima hiyo ya kumweka mtoto mzuri kama una hapo. Unamchuja ujue mtoto mzuri. Wewe alikuwa tu mseja wangu wa zamani. Na hata ukiangalia show zake ni dhaifu sana, hawezi kupiga show. Alafu isitoshe hela zinazotoa ni 6,000-5,000. Ana hela. Kwa mimi na show mbovu. Huwezi show. Kwa show hizo kamilika kwa ajili ya Mnyasa au Muha. Eh, huyu ndo chaguo langu pia, ndio mtu anaweza show. Natamba au sio? Sikiliza. Mimi najijenga na hela yangu. Hiyo 50,000 kwa ajili ya show ya jioni naondoka nayo. Na 50,000 ya zawadi ambayo kwa nikupe, mimi naondoka nayo. Lakini sio kukaa na huyu mzee atakufia huyo. Utakaa hela bure ujue wazee kama hao watakufia, mimi nakupanga. Nina nazo si za kwako. Unajua hizo unazosema zote ni zama ambazo zishapita. Ni kweli hii ndio mikato yake aliyozoea, na ukiangalia alipotokea ndio mtu wa starehe nini, lakini kwa sasa hivi ni mpe wa mtu, elewa blaza. Sijui unanielewa. Fresh baridi. Maeneo yako kunipata unayajua. Kama unamkumbatia mzee. Mimi sasa hivi ni mko wa mtu. Kufia utakaa heda wewe. Wewe ukashakuwa mke wa mtu wewe, jiendekee. Kama bongo na jichenge vipi? Light angekukuta umevaa dera, angalau hata umevaa juba. Kwanza asingekutambua. Alafu hata kama angekutambua angejua kabisa kwamba sasa hivi ushabadili. Lakini kulingana tu na hivyo ulivyovaa. Kwa juu yako, utajaribu taratibu. Basi mimi nakuombea angalau ubadilike.